Mwanamke is God's last born. Mwanamke aliumbwa baada ya kila kitu kuwa kimeshaumbwa. She is God's last born. Na unajua jinsi ambavyo ka last born huwa kanakuwa treated. Na ndio maana Mungu anasema ishi na mke wako kwa akili, kwa sababu anaweza kuzuia hata maombi yako Mungu asijibu. Mke wako au mwanamke uliye naye kwenye maisha yako akilia, hata ukienda mbele za Mungu kuomba, mbinguni Mungu anasema go back to her. Wipe her tears. Alafu njoo tuongee. Hatuwezi kuongea chochote if that woman is crying. We don't negotiate. Hatuongei chochote. Machozi ya mwanamke ni kitu kibaya sana. Kama ni mwanaume unanisikiliza kwenye kanisa hili, try to avoid. Usilize mwanamke. Kwa kama ni mwanaume unanisikiliza na kuna mwanamke umewahi kumsababisha akalia, mtafute, omba msamaha. Hata kama hutarudiana naye, apologize. Akuachie kwenye moyo wake. Akusamehe. Akishaweza kukuachia na ukawa hauna mtu ambaye anakudai in her heart, utaona hata mambo yako yatakuwa mepesi.